Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Narudia tena. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Haleluya, amen. Cha kujivunia ni kwamba yuko ambaye anajishughulisha na mambo yetu. Sasa tunageuza, nasema yupo anayejishughulisha na mambo yangu. Hajatajwa mtu, hajatajwa mzazi, ametajwa Mungu aliye juu ya wote, aliye muumba wa vyote, aliye na mamlaka ya vyote. Sema amina. Amen. Amina ndio kila mtu. Ametajwa Mungu ambaye yuko juu ya vitu vyote, juu ya uweza wote, juu ya mamlaka zote. Huyo ndiye ambaye anasema tumtwike fadhaa zetu. Fadhaa sio tu uchungu peke yake, ni pamoja na mahitaji ulio nayo. Na moja hitaji tulionalo ni wewe kwenda kwenye chumba cha mtihani ukiwa na afya njema, ni wewe kuingia kwenye chumba cha mtihani ukiwa na ufahamu uliotulia, ni wewe kuingia kwenye chumba cha mtihani ukiwa na afya na uzima, lakini ukiwa na uelewa sawa sawa. Haleluya. Amen. Ndio teknolojia hiyo, usijali. Sema amina. Amen. Tunachohitaji ni wewe kuingia kwenye chumba cha mtihani ukiwa na nguvu, lakini ukiwa na akili zilizotulia. Mambo yaliyotulia. Sasa nani wa kusababisha haya? Nani asababishe haya? Ni Mungu. Na kama ni Mungu, ndio maana tuko mahali hapa. Mambo makubwa ambayo natamani ushiriki naye, kwa sababu muda hautoshi. Uchukue huu. Nataka uelewe jambo moja, na kwamba somo letu leo tungesema unawezaje kufaulu? Unawezaje kufanikiwa? Unawezaje kufaulu? Na ninaamini katikati yetu watu ambao Mungu amewaandalia mambo, lakini ili uyafikie lazima uingie kwenye kazi. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana ni kujua namna ya kumkabidhi Mungu hayo mahitaji yako au hizo fadhaa zako. Unamkabidhije Mungu? Jambo la muhimu sana kwamba Bwana katika maandiko, katika Zaburi anasema mkabidhi Bwana njia zako zote na kumtwika fadhaa zako zote. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili kufaulu, hakuna mahali pengine ambapo tunapaswa kupeleka yale mahitaji. Jambo la kwanza, hakikisha unajua kwamba kuna Mungu tu wa kumpa mahitaji yangu yote, ikiwemo swala la mtihani, ikiwemo swala la hatima ya maisha yako. Kwanza tumshukuru Mungu. Siku hizi shule hii imekuwa nzuri. Jipigeni makofi. Mimi nitaviona. Kuna wanapita nyumbani kwetu wanapoweza nyumbani. Zamani kwa tunakuja huko ndani watu wamekaliana, wengine tunasemesha wadau kuja. Lakini siku hizi tunashukuru, wote tunapendeza, watu wanafurahi, wana nidhamu. Hakuna naye kupita kama zamani, oya, unaniambia oya tumezaliwa huko mmoja. Lakini kwa hivyo, lakini sasa hizi unaona mtu anakupita
Mambo haya tunatamani ufikie hiyo kiwango, lazima umfike nani? Mungu fadhaa zako zote. Cha muhimu na cha msingi, mkabidhi Mungu njia zako, achana na mawazo mengi. Wako wengine tunaangalia kwa mjani, unampeleke ukaguliwe nini? Mungu aliyekuumba anajua maisha yako. Na sisi wazazi wakati mwingine tunakuwa na makosa ya ajabu ajabu. Mwanangu asiye kashirika, sikiliza. Hakuna anayemtegemea mwanadamu kama hiyo. Jambo la ngapi? Semaje? Jambo la kwanza, Bwana njia zako zote. Na mshike Bwana fadhaa zako zote. Atanyosha mapito yako. Mapito yako maana yake nini? Atakusimamia kwenye hili hitaji lako. Jambo la pili. Jambo la pili. Nia njema ndio fursa uliyoipata kufanya mtihani. Tumia vyema hii fursa uliyoipata ya kufanya mtihani. Kuna watu ambao wako duniani wanachanganyikiwa. Kwa nini masomo ya mtihani? Kwa sababu kuna watu walikosa fursa. Na baada ya hiyo kitu kuja kuna vile pia umeshindwa kutumia hiyo fursa. Sasa wewe Mungu amekupa neema. Miaka mingi umesoma, haijalishi ulikutana na yapi. Leo Mungu amekupa neema na nafasi ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Usifanye mzaha. Mtikishe mwenzako hivi, mwambie usifanye mzaha. Tikisha tena mwambie usifanye mzaha. Oh, haleluya. Tumia vyema fursa ambayo Mungu amekupatia kuingia kwenye chumba cha mtihani, kwa sababu hiyo ndio fursa ya kwako na channel ya wewe kwenda unapotaka kwenda. Fursa ambayo Mungu amekupatia ni ya muhimu. Hatutasoma maandiko mengi, lakini wale wanaoandika Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza mpaka mwisho. Mwanzo sura ya 41 aya ya kwanza mpaka mwisho. Kwa nini fursa ni muhimu kuitumia vyema unapoipata? Unapotumia fursa vyema inakupeleka kwenye hatua